watu wengi sana wamepata ajira hapa. Hii program ya affordable housing, na rais alieleza lengo lake ni mara mbili. One, watu wapate nyumba nzuri za kukaa. Lakini sana sana sikijengwa, vijana wetu na wamama wapate ajira. Na kwa hivyo hii project tumefurahi sana. Ile report imesomwa hapa na governor, ya wale wamama, ya wale vijana wamepata nafasi hapa ya kujitafutia, di waweze kusomesha watoto wao, waweze kulea watoto wao. Tumeshukuru sana, and that is why this program is very important for this country. On top of providing shelter, decent shelter for our people in accordance with the constitution, it is creating employment for our young people. Na kwa hivyo ndio sisi tuko hapo tumekwama kwa hii program. Nataka niambie hao wajumbe asanti kwa ile mlitupitisha pale bunge. Sisi sasa yetu ni kuendelea kujenga. Na vile governor amesema tutaendelea kujenga manyumba hapa Embu.